أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Kwa jina la Allah, mwingi wa rehma, mwingi wa ukarimu. Was-Saffati Saffa. Naapa kwa wajipangao safu safu. Fazajirati zajira. Tena kwa wale wazuiao sana. Fataliyati dhikra. Kisha kwa wale wamtajao sana Allah. Inna ilahakum lawahid. Kwa yakini Mungu wenu ni mmoja tu. رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق مولا وامبينغو نا أرسي نا إجاليومو كاتياو نا ني مولا ومشاريكي زوتي إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب بلا شك سيسي تومي بامبا مبينغو يا كاريبو كوا بامبو لا نيوتا وحفظا من كل شيطان مارد نكو إليندا نكيلا شيطاني مواسي لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب Hawataweza kuusikiliza mkutano mtukufu na watapigwa mawe toka kila upande. Duhuran wa lahum adhabun wasib. Kwa kusukumwa na wanayo adhabu idumuyo. Illa man khatifa al-khatufata fa atba'ahu shihabun thaqib. Isipokuwa anyakuaye unyakuzi basi mara humfuata kimondo kingacho. Fastaftihim ma hum ashaddu khalqan am man khalaqna inna khalaqnahum min tinil lazib basi waulize iwapo wawezacho kukiumba ni chenye nguvu zaidi kuliko kile tulichokiumba hao tuliwaumba kwa udongo unatao bal ajibta wa yaskharun bali unastaajabu na wao wanafanya mzaha وَإِذَا ذُكِّرُوا لَا يَذْكُرُونَ نَوَانَا بُكُمْبُشْوَا هَوَا كُمْبُكِي وَإِذَا رَأَوْا آيَةً يَسْتَسْخِرُونَ na wanapo iona ishara hufanya mzaha. Waqalu in hadha
sihrun mubin. Na wanasema siyo huu ila ni uchawi zahiri. Aidha mitna wa kunna turaban wa idaman a inna lamab'uthun. Je, tutakapokufa na kuwa udongo na mifupa, kweli tutafufuliwa? Awa abauna al-awwalun. Hata baba zetu wa zamani. Qul na'am wa antum dakhirun. Sema na'am, nani mtafezeheka? فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ فَإِذَا هُمْ يَنْظُرُونَ. Na hakika litakuwa kemeo moja tu, mara watatazama. وَقَالُوا يَا وَيْلَنَا هَذَا يَوْمُ الدِّينِ. Na watasema, ole wetu, hii ni siku ya malipo. Hada yawmul fasli alladhi kuntum bihi tukadhibun. Hii ndiyo siku ya hukumu ambayo mlikuwa mkiikazibisha. احشروا الذين ظلموا وازواجهم وما كانوا يعبدون. Wakusanyeni wale waliozulumu na wenzi wao na wale waliokuwa wakiwaabudu. مِن دُونِ اللَّهِ فَاهْدُوهُمْ إِلَى صِرَاطِ الْجَحِيمِ. Badala ya Allah, na waongozeni kwenye njia ya jahanamu. وَقِفُوهُمْ إِنَّهُمْ مَسْؤُولُونَ. Na wasimamisheni, hakika wao wataulizwa. مَا لَكُمْ لَا تَنَاصَرُونَ. Mikuwaje hamsaidiani? بَلْ هُمُ الْيَوْمَ مُسْتَسْلِمُونَ. Bali leo ni wenye kukiri kila kosa. وَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ. Nao wataelekeana wakiulizana. قَالُوا إِنَّكُمْ كُنْتُمْ تَأْتُونَنَا عَنِ الْيَمِينِ. Watasema, kwa hakika nini mlikuwa mkitufikia kwa upande wa kuume. قَالُوا بَلْ لَمْ تَكُونُوا مُؤْمِنِينَ. Watasema, bali nyini hamkuwa waaminio. وَمَا كَانَ لَنَا عَلَيْكُمْ مِنْ سُلْطَانٍ بَلْ كُنْتُمْ قَوْمًا طَاغِينَ. Na hatukuwa na mamlaka juu yenu, bali
nyinyi mlikuwa watu waasi. Fahakka alayna kawlu Rabbina inna ladha. Basi hukumu ya Mola wetu imehakiki juu yetu, bila shaka tutaonja. Fa'awainakum inna kunna wawin. Tulivapotezeni, hakika sisi tulikuwa wapotevu. فَإِنَّهُمْ يَوْمَئِذٍ فِي الْعَذَابِ مُشْتَرِكُونَ. Basi wao kwa hakika siku hiyo wote watashiriki sawa sawa katika azabu. إِنَّ كَذَلِكَ نَفْعَلُ بِالْمُجْرِمِينَ. Hivyo ndivyo tunavyofanya kwa wakosefu. Innahum kanu idha qila lahum la ilaha idha qila lahum la ilaha illa Allah. Hakika wao walipokuwa wakiambiwa hakuna abudi waye isipokuwa Allah, walikuwa wakifanya kiburi. Wayakuluna inna latariku alihatina lishairim majnun. Na husema, je, tuiache miungu yetu kwa ajili ya mshairi majununi? Bal jaa bil haqqi wa saddaqal mursalin. Bali ameleta haki na amewasadikisha waliotumwa. Innakum ladhaiqul adhabil alim. Hakika nyinyi bila shaka mtaionja azabu iumizayo. Wama tujzawna illa ma kuntum ta'amalun. Wala hamtalipwa ila yale mliyokuwa mkiyafanya. Illa ibadallahi al-mukhlasin. Isipokuwa watumishi wa Allah waliohalisika. Ulaika lahum rizqun ma'lum. Hao ndiyo watapata riziki maalumu. Fawakihu wa hum mukramun. Matunda na wao watahishimiwa. Fi jannatin na'im. Katika bustani zenye neema. Ala sururim mutakabilin. Juu ya vitanda vya fahari wakikabiliana. Yutafu alayhim bikasim min ma'in. Wakizungushiwa kikombe chenye kinywaji safi. Bayda aladdatil lisharibin. Cheupe chenye ladha kwa wanywaji wao. La fiha ghawlun wala hum
ndani yake hautakuwamo ulevi na wala athari zake hazitaharibu akili zao. وعندهم قاصرات الطرف عين نواتكوا نوانا وكي وني ماتشو مازوري نما كوبوا يتزامايو تشيني كأنهن بيض مكنون يتنغا kana kwamba ni mayai yaliyohifadhiwa. Faqbala ba'duhum ala ba'din yatasaalun, tena wataelekeana wao kwa wao wakiulizana. Qala qailum minhum inni kana li qarin, atasema msemaji miongoni mwao, hakika nilikuwa na rafiki. Yaqulu wa innaka la minal musaddiqin, aliyesema je wewe ni katika wale wanaosadikisha. Aidha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamadinun, je tutakapokufa na tutakuwa udongo na mifupa tutahukumiwa. Qala hal antum mutwali'un, atasema je mtaweza kuchungulia. Fattala'a farahu fi sawa'il jahim, basi akachungulia na akamuona katikati ya jahanamu. Qala tallahi in kitta laturdin, naye atasema wallahi ulikuwa karibu kuniangamiza. Walaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdharin, na lausi neema ya Mola wangu bila shaka ningalikuwa miongoni mwa waliohudhurishwa. Afama nahnu bimayyitin, je sisi hatutakufa. Illa mautatana al-ula wa ma nahnu bimu'adhabin, ila kifo chetu cha kwanza wala hatutaadhibiwa. Inna hadha lahuwa al-fawzul azim, bila shaka huo ndiyo ufaulu mkuu. Limithli hadha falyamalil amilun, basi wafanyao wafanye sawa na mfano huu. Adhalika khairun nuzulan am shajaratu zakum, je karibisho la namna hii ni bora au mti wa zakum. Inna ja'alnaha fitnatan lidh-dhalimin, kwa yakini sisi tumeufanya jaribio kwa wazalimu. Innaha shajaratun takhruju fi aslil jahim, hakika huo ni mti uotao katikati ya jahanamu. Tal'uha ka'annahu ru'usush shayatin,
matunda yake ni kama vichwa vya mashetani. فَإِنَّهُمْ لَآكِلُونَ مِنْهَا فَمَالِئُونَ مِنْهَا الْبُطُونَ. Bila shaka, wao watakula katika huo, na kwa huo watajaza matumbo. ثُمَّ إِنَّ لَهُمْ عَلَيْهَا لَشَوْبًا مِّنْ حَمِيمٍ. Kisha, bila shaka, watapewa juu ya huo mchanganyiko wa maji ya moto. ثُمَّ إِنَّ مَرْجِعَهُمْ لَإِلَى الْجَحِيمِ. Halafu kwa yakini marudio yao yatakuwa kwenye jahanamu. إِنَّهُمْ أَلْفَوْا آبَاءَهُمْ Hakika wao waliwakuta baba zao wakipotea. Fahum ala atharihim yuhuraun. Na wao pia wanaendeshwa kasi katika nyayo zao. Walakad dhalla qablahum aktharul awwalin. Na bila shaka watu wengi wa zamani walipotea kabla yao. Walakad arsalna fihim mudhirin. Na hakika tulipeleka waonyaji kati yao. Fandhur kaifa kana aqibatul mundharin. Basi tazama ulikuwaje mwisho wa wale walioonywa. Illa ibadallahil mukhlasin. Isipokuwa watumishi wa Allah walioteuliwa. Walakad nadana Nuhun falani'mal mujibun. Na kwa yakini Nuhu alituita, basi tu waitikiaji wema walioje sisi. Wanajainahu ahlahu minal karbil azim. Na tulimwokoa yeye na watu wake katika msiba mkubwa. Waja'alna dhurriyatahu humul baqin. Na tuliwajaalia zuria zake wawe ndio wenye kubaki. Watarakna alayhi fil akhirin. Na tukamwachia sifa katika watu wa baadaye. Salamun ala Nuhin fil alamin. Amani iwe kwa Nuhu kwa walimwengu wote. Inna kadhalika najzil muhsinin. Kwa hakika hivyo ndivyo tuwalipavyo wafanyao wema. Innahu min ibadina almu'minin. Kwa hakika yeye alikuwa katika watumishi wetu waaminio. Thumma aghraqna al-akharin. Kisha wengine tukawagharikisha. وَإِنَّ مِنْ شِيعَتِهِ لَإِبْرَاهِيمَ. Na hakika Ibrahimu pia alikuwa katika kundi lake. إِذْ جَاءَ رَبَّهُ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Alipomfikia Mola wake
kwa moyo wa unyenyekevu. Idh qala li abihi wa qawmihi madha ta'budun. Alipo mwambia baba yake na watu wake, mnaabudu nini? Aifkan alihatan duna Allahi turidun. Je, mnawataka miungu wa ungu badala ya Allah? Fama dhannukum bi rabbil alamin. Basi ni nini fikra yenu juu ya Mola wa walimwengu? Fanadhara nadhratan fin nujum. Kisha akazitazama nyota. Faqala inni saqim. Na akasema hakika mimi nimekirihishwa. Fatawallahu anhu mudbirin. Nao wakamwacha wakampa kisogo. Faragha ila alihatihim faqala ala ta'kulun. Basi alikwenda kwa siri kwa miungu yao na akanena, je, nini hamli? Ma lakum la tantiqun. Mikuwaje hamsemi? Faragha alayhim darbam bil yamin. Kisha akawageukia wapiga kwa mkono wa kulia. Faqbalu ilayhi yazifun. Basi watu wakamwendea upesi. Qala ta'buduna ma tanhitun. Akasema, je, mnaviabudu mnavyo vichonga? Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Hali Allah ndiye aliyewa umbeni nyinyi na mnavyo vifanya. Qalu bunu lahu bunyanan falquhu fil jahim. Wakasema, mjengeni jengo kisha mtupeni motoni. Faradu bikaidan faj'alnahumul asfalin. Basi walitaka kumfanya hila, lakini tukawafanya kuwa wazalilifu. وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين. Na Ibrahimu akasema, namkimbilia Mola wangu punde ataniongoza. Rabbi habli minas salihin. E Mola wangu, nipe mwana miongoni mwa watenda mema. Fabasharnahu bighulamin halim. Ndipo tukampa habari njema ya mwana mpole. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara inni ara fil ma
manami anni adbahuka fanzur fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni Basi alipofikia umri wa kuweza kukimbia na kutembea naye, akamwambia, ewe mwanangu, hakika nimeona katika ndoto ya kwamba ninakuchinja. Basi fikiri waonaje. Akasema, e baba yangu, fanya unayoamriwa, utanikuta inshallah miongoni mwa wanaosubiri. Falamma aslama watallahu diljabin. Basi wote wawili waliporizika na akamlaza kifudifudi. وَنَادَيْنَاهُ أَيَّا إِبْرَاهِيمُ مَرَا تُكَمُوِتَا إِوِي إِبْرَاهِيمُ قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤِيَا إِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ Umekwisha isadikisha ndoto, kwa yakini hivi ndivyo tuwalipavyo watendao mema. Inna hadha lahu albala'ul mubin. Bila shaka jambo hili ni jaribio la bayana. وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ نَتُكَمْكُمْبُوَا وَأَذْبَحُ كُبْوَا وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ نَتُكَمْوَاچِيَا سِفَا وَوَاتُ وَبَعْدَايِ سلام على إبراهيم أماني إيوي كوا إبراهيم كذلك نجزي المحسنين هيفي انديفيو تنافيو واليبا واتنداو ويما إنه من عبادنا المؤمنين Bila shaka yeye alikuwa miongoni mwa watumishi wetu walioamini. Wabasharnahu bisuhaqa nabiyyan minas salihin. Tena tukambashiria kumzaa Isihaka, nabii miongoni mwa watu wema. وَبَارَكْنَا عَلَيْهِ وَعَلَى إِسْحَاقَ وَمِنْ ذُرِّيَّتِهِمَا مُحْسِنٌ وَظَالِمٌ لِنَفْسِهِ Na tukambarikia yeye na pia Isihaka, na katika wazao wao yuko atendaye mema na ajizulumuye nafsi yake waziwazi. Walakad mananna ala Musa wa Na kwa hakika tuliwafanya ihsani Musa na Harun. Wanajainahuma wa qawmahuma minal karbil azim. Na tukawa ukua wao na watu wao katika taabu
kubwa. وَنَصَرْنَاهُمْ فَكَانُوهُمُ الْغَالِبِينَ. Na tukawasaidia basi wakawa washindi. وَآتَيْنَاهُمَ الْكِتَابَ الْمُسْتَبِينَ. Nao wawili tukawapa kitabu kibainishacho. Wahadainahuma suratal mustaqim. Na tukawaongoza katika njia iliyonyoka. Watarakna alayhima fil akhirin. Kisha tukawaachia sifa katika watu wa baadaye. Salamun ala Musa wa Harun. Amani kwa Musa na Harun. Inna kadhalika najzil muhsinin. Bila shaka hivi ndivyo tunavyo walipa wafanyao mema. Innahuma min ibadina al-mu'minin. Kwa yakini wao walikuwa miongoni mwa watumishi wetu waaminio. Wa inna Ilyasa lamin al-mursalin. Na hakika Ilyasa alikuwa miongoni mwa waliotumwa. Idh qala liqaumihi ala tattaqun. Alipowaambia watu wake, je, hamuogopi? Atad'una ba'alan wa tadharuna ahsanal khaliqin. Je, mnamuomba Baali na mnamwacha aliye mbora wa waumbaji? Allahu rabbakum wa rabbabaikumul awwalin. Allah mola wenu na mola wa baba zinu wa mwanzo. Fakadhabuhu fa innahum lamuhdharun. Lakini wakamkazibisha, basi bila shaka watahuzurishwa. Illa ibadallahi al-mukhlasin. Isipokuwa watumishi wa Allah walioteuliwa. Watarakna alayhi fil akhirin. Na tumemwachia sifa kwa watu wa mwisho. Salamun ala Ilyasin. Amani kwa Ilyasa. Inna kadhalika najzil muhsinin. Bila shaka hivi ndivyo tunavyo walipa wafanyao wema. Innahu min ibadina al-mu'minin. Kwa yakini yeye alikuwa miongoni mwa watumishi wetu waaminio. Wa inna lutan laminal mursalin. Na kwa hakika Luti alikuwa miongoni mwa waliotumwa. Idh najjaynahu wa ahlahu ajma'in. Kumbukeni tulipomwokoa yeye na ahli zake wote. Illa ajuzan fil ghabirin. Isipokuwa mwanamke mkongwe katika wale waliobaki nyuma. Thumma dammarna al-akharin.
kisha wengine tukawaangamiza. Wa innakum latamurruna alayhim musbihin. Na kwa yakini nyinyi mnawapita asubuhi. Wa billayl afala taqilun. Na usiku pia, basi je hamfahamu? Wa inna Yunus la minal mursalin. Na hakika Yunus alikuwa miongoni mwa waliotumwa. Idh abaqa ilal fulkil mashhun. Alipo ikimbilia jahazi iliyosheheni. فَسَاهَمَ فَكَانَ مِنَ الْمُدْحَدِينَ. Na alipiga kura na akawa mwenye kutupwa nje. فَالْتَقَمَهُ الْحُوتُ وَهُوَ مُلِيمٌ. Mara samaki alimmeza hali yu mwenye kulaumiwa. فَلَوْلَا أَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّحِينَ. Basi isingali kuwa ya kwamba yeye ni miongoni mwa wamtukuzao. لَلَبِثَ فِي بَطْنِهِ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ. Bila shaka angalika tumboni mwake mpaka siku watakayofufuliwa. Fanabadhnahu bil'ara'i wa huwa saqim. Lakini tukamtupa ufukoni hali yu mgonjwa. Wa ambatna alayhi shajaratan min yaqutin. Na tukamishia mmea wa munguya. Wa arsalnahu ila miyati alfin au yazidun. Na tulimpeleka kwa watu laki moja au zaidi. Faamanu famatta'anahum ila hin. Basi waliamini na tukawafaidisha kwa muda. فَاسْتَفْتِهِمْ أَلِرَبِّكَ الْبَنَاتُ وَلَهُمُ الْبَنُونَ. Na uwaulize, je kwa mwala wako ni watoto wa kike na kwa wao wenyewe watoto wa kiume? أَمُّ خَلَقْنَا الْمَلَائِكَةَ إِنَاثًا وَهُمْ شَاهِدُونَ. Je, tumewaumba malaika kuwa wanawake nao wakashuhudia? أَلَا إِنَّهُمْ مِنْ إِفْكِهِمْ لَيَقُولُونَ. Tahadhari, kwa yakini ni katika uzushi wao wanaposema. Waladallahu wa innahum lakadhibun. Allah ameza na hakika wao bila shaka ni waongo. أَصْطَفَى الْبَنَاتِ عَلَى الْبَنِينَ. Je, amechagua watoto wa kike kuliko wa kiume? مَا لَكُمْ كَيْفَ تَحْكُمُونَ. Mmekuwaje, mnahukumu namna gani? أَفَلَا تَذَكَّرُونَ. Je, hamzukuru? Am lakum sultanum mubin.
au mmepata dalili iliyo wazi? Fa'tu bikitabikum in kuntum sadiqin. Basi leteni kitabu chenu kama mnasema kweli. Waja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba. وَلَقَدْ عَلِمَتِ الْجِنَّةُ إِنَّهُمْ لَمُحْضَرُونَ. Na wameweka nasaba kati yake yeye na majini, na majini wamekwisha jua hakika wao watahudhurishwa. Subhanallahi amma yasifun. Allah yu mbali na sifa wanazumpa. Illa ibadallahi al-mukhlasin. Isipokuwa watumishi wa Allah walioteuliwa. فَإِنَّكُمْ وَمَا تَعْبُدُونَ. Basi bila shaka nyini na mnao wa abudu. مَا أَنْتُمْ عَلَيْهِ بِفَاتِنِينَ. Nyini hamwezi kumpoteza yeyote zidi yake. Illa man huwa salil jahim. Isipokuwa yule aingiae motoni. Wama minna illa lahu maqamun. Na wanasema hakuna yeyote miongoni mwetu ila anapo mahali pake hasa. Wa inna lanahnu safun. Na kwa yakini sisi ndiyo tujipangao safu. Wa inna lanahnu almusabbihun. Na hakika sisi ndiyo tumtukuzao. Wa inkanu layakulun. Na makafiri walikuwa wakisema. Law anna indana dhikram minal awwalin. Tungalikuwa na kumbu kumbu ya watu wa zamani. Lakunna ibadallahi al-mukhlasin. Bila shaka tungalikuwa watumishi wa Allah waliohalisika. Fakafaru bihi fasawfa ya'lamun. Lakini wakamkataa, basi karibuni watajua. وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَتُنَا لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ. Na bila shaka neno letu limekwisha tangulia kwa watumishi wetu waliotumwa. إِنَّهُمْ لَهُمُ الْمَنْصُورُونَ. Kwa yakini hao ndiyo watasaidiwa. Wa inna jundana lahumul ghalibun. Na hakika jeshi letu tu ndilo litashinda. Fatawalla anhum hatta hin. Basi uwachi kwa muda kidogo. Wabusiruhum fasawfa yubusirun. Na waonyeshi nao hivi karibuni wataona. Afabi'adhabina yastajilun.
Je, wanaihimiza azabu yetu? فَإِذَا نَزَلَ بِسَاحَتِهِمْ فَسَاءَ صَبَاحُ الْمُنذَرِينَ. Basi azabu itakaposhuka uani kwao, ndipo itakuwa asubuhi mbaya kwa wale waliouinwa. وَتَوَلَّ عَنْهُمْ حَتَّى حِينٍ. Na uwache kwa muda kidogo. Wa abusir fasawfa yubusirun. Na uone, nao hivi karibuni wataona. Subuhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Ameepukana mola wako, mola mwenye enzi, na yale wanayo msifu. Wasalamun ala al-mursalin. Na amani iwe juu ya wale waliotumwa. Walhamdulillahi rabbil alamin. Na sifa zote njema ni za Allah, mola wa walimwengu.